kwebusite eza Uganda Cricket Association eranga ntekateka zitandika lunaku lwaleo paka nakozo mwezi jakwa 13 eranga roll out kusukwa degere bangure ejo kuwa tuchikia mu team ene ya Victoria Pal kuliko ko konse awok omusten omuzanyamanyi dwa ngaja nat babaz Kevin Awino waliwo ko Immaculate Nandede Nandera then Esther Loku then Immaculate Nakisui na kwali ku squad Lita Musamali kwali ku team then Stephanie Nampina Sala Walaza kwa sa even Anipo Gloria Abukol then Musanya Mibanga Sala Akiteng Melissa Oriokot then Laura Anyati kwa sa Nefiona Koluma bazanyi ba team ya Victoria Pal ino papa tuchikia aside yao bazanyi na kwa musike akadeko na iranga Uganda ya kwa ngigula huko le team ya nafawa Nigeria ya Kenya wajia kwa watukane kwangi ya Kenya take second date wajia watukane kwangi ya Rwanda so focus in za kumintunga ya vimite mbela wata sundu bange tambla of course tulinane kwangi ya Zimbabwe nopa tulizanya so far kusinzila kumitu ya jukura ki itambla side yao ya team ya fiye kwanga confirmation ya squad ya wakituchiki ya mpaka zili za All African Games. Speaking of All African Games, team ya fiye kwanga ya wasaja Emanyidwanga the Hippos batuse bulungi nyo ali mugwanga ya Ghana mchibuga Accra iranga batuse yoko enchayo na kubajo oboli yao soba batuka bulungi nyo iranga team bagamba eri wale liku somero baku university manyidwa nga Legon University or University of Ghana Legon iranga muteka tekezo watanisho kupanga watu endeke wa nakangazi kwa lako rajo teka teka zimi jabulu nyeri timu ya feye yegwanga ya sibidwa kuwalili kumpio royal of course nga sibidwa state minister for sports mkuru Peter Ogwanga Uganda limu chivinja omwe kwangi ya Nigeria tulimu chivinja muli South Sudan kwa sa Senegal mbira wetu imidite so far teka teka zino teta nikenda kuzomu ya kwa 13 Uganda japa musike lini ya mlindizi obo ya team ya feye gwange yo ya the Hippos batu sabuluni nyo mugwanga ya Ghana mchibuga Accra kati ngovude kukao team ya wadafi aba Uganda Queen Cranes aba Teen Cranes ya wana wali wansu wemiaka abiri awachala mtende Sheryl Botez ya sulu wangu ajoku wangu wali yao aba Sheryl Botez ya sulu wangu aliminga squad nga wali ngira ako screen yo iranga bazanya basudo bakwa bajo kwa wane mingibwa bagaba tuchikira bulungi nyo obuli akuteka uko mutindo aside out of course so akwa amasoma bama layo na yenga sayo ni kaidu ya kulemele mkuwa goalkeeper then obuli au Cecilia na ila neja kubanga ulio abira name di kuteka tekezo kwa sane ajuko atenga ba defender mlimuko Kanyago Ujia Omusambi Patricia Kroro na kuanga yu mkwa wali kulisti then na Mutebi Krusum of course na Juma wati na fabayu gana matas kwa liku skwadi then na the designer yu mkwa wali kuskwadi na wala of course mkwa wazanyi wabwewe guanga kuliko mzanyi wole duwe tina lukenge yu mkwa wakule mide mko olugo Mutebi tunya fiye guanga ya Queen Cranes ya batutia mpakezo za All African Games side kwa tina tufu deko kao tukayo kwa mteka teke nala ya mwale gavako ko wali yao mteka teka zindala team Lea Express FC mkwano kwa wanjo na kurajia kwa langiride mtende si amanyidwa nga Beka Mbowa Beka Mbowa ne musaja mkulu Mike Mutyaba wasu Mike Sulaiman Mutyaba mkwano baba kwa tamu ko mumirimu eja Express FC mkwano kwa wanjo vanyo kwa wali mtende si Alex Sabi Msongla yale kulite bako mfamize Beka Mbowa kujo kubanga kwa tamuko milimu ya Express FC mkwano kwa wanji ila wa saini nze nagenu ya nyake wili okuanga watendeka klabu yo so far wala tete zechi tu wala deba kamalu kwa ngu
mpakazi za Uganda kapo mpena tishuta nga wakua timia for Wabule FC atipatu ndo pabada uofu nga wakua teka teka za Uganda Premier League aside yao angatufude ku Express FC ateye mtenesi Alex Isa wile msongu ya sawa vanga lekuli ya uklabu eno chiga ambiwa ntipule akade kundanya kuanga funo mulimu kuklabu eri ya chitu mem kuanga wasambilu mbatende kumupia juki ya anti wade kuklabu eni ya Express FC mkagabanji ngenda gana lituli sateni ya wade kuma di na ye oboli yao we just newe kiteweze chiga ambiwa ntipule ya tenso kuanga training atina fi aba chetume ero bubi obola mutekateka za fufa big lady okusinza ku bintu ebimirite sofa akade kana gamba tebola ajja kupanga kula no mukuru abindonga midu chibirango abadde ngo mutelesi abapangulo ajja kupanga myamba koko nga assistant we club yo ya chetume FC okusinza ku mukutu gwa Sports Nation Uganda atuvude ko ke ntuka yoko amuteka tekindala ona kwa jwa deko Uganda Cup atina faba KCCA bagenze rukazi bakwa club ya nafe abayi wala AFC go ya bademu kuweyo msambe Mustafa Chiza ngemuri la chikatano zoka ya kubie filikiki nengi na mtele vunyo oboli yao wa goalkeeper Alitho James Alitho pila kukutine echi ejo kwa kana ugunye de atumia fawai wala e neva mchikopo jino echa Uganda Cup kusunza kumintu gabi ya sudu wapita mbla akamungazi kona kwa Police FC yo ya kakanya kutumia fawai Asal Sol Tilo Bright Stars neva kubago zaba denya Steven Kabuye ya sudu wangalure na atewa kwa hulku go ezo then msambi ama nyidua nga aiza kwa hulku atewe kwa gozi bili ngabe gena wa sofa ngabe ulia bajo kuwa nga wakulachi batika huko mtindu wakongezi kona kwa jo abatime ya polisi wa kumatimia fawai Sol Tilo nanya munte kateka za jivara pina leje atenga wali awa polisi wa sanya munte kateka za bed power fufa big leje okusinza kumitu ngapita mbla aside na kwa wali lotne KFC bali musike basa amba timu yu ya nafa wabusoga tuza tulawe mtia yugira wabu ngabigwa na inga waneko wende wali kuseda jinja na watu enize obo liyao wakala nga wete kateka urunjo kutambo mpia guna kwa wali o munte kateka za Uganda Cup wakala nga wajita o okusa gomza nilogo wakwa quarter finals yabitu ngapita mbla aside yao Arsenal na kwa wajyo munte kateka za English Premier League, yato wangwira musike, asa ya kubyo mtu.